إنما الأعمال بالنيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، يقول الحق تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ni suratu Nahli ndio tulioianza. Suratu Nahli ni katika sura za Makka na imetajwa kwa jina la Nahl, ni nyuki. Imetajwa kwa jina la nyuki kwani Allah ndani ya sura hii amemzungumza nyuki na manufaa yake makubwa, na jinsi Allah alivyo mfalme anavyoweza kuwasiliana mpaka na vidudu. Wale watu waliokuwa ni wenye kuamini wanaona ni mifano mizuri Allah hata akiipiga kwa wadudu, lakini wasiokuwa na imani huona Mungu anaongea na vidudu, ndio wanavyofikiriwa. Inakuwaje Mungu mkubwa muumba mbingu na ardhi anaongea na wadudu? Lakini wenye imani huona Allah anayo haki ya kuongea na chochote, bali hufaidika na kile ambacho Allah amekitaja hata kama ni kidogo. Sura hii ni katika sura za Makka. Zinapoitwa sura za Makka, kuna nyingine zinaitwa sura za Madina, na kuna wakati inaweza ikasemwa aya za Makka au aya za Madina, au ukasikia imesemwa Qur'ani ya Makka na Qur'ani ya Madina. Inaweza ikasema misamiati yote. Inaposemwa sura ya Makka halafu baadaye ukaja ukaona aya sio ya Makka, ni jambo lipo pia. Inaweza ikaanza sura iliyoitwa ya Makka halafu kuja kumalizika uko mbele zikashuka aya kipindi cha Madina. Tunaposema sura ya Makka, manake ni kila sura ambayo iliteremka kabla al-hijra, kabla mtume hajahama kwenda Madina. Kwa hiyo iwe imeshuka eneo lolote lile, kama mtume alikuwa hajahama, hiyo sura inapewa nisba sura ya Makka. Na ikiwa ilianza sura ni ya Makka halafu baadaye zikashuka aya kipindi mtume amekwisha hama, zile aya zile ndio zinaitwa aya za Madina ndani ya sura ya Makka. Hilo linawezekana, msije mkatatizika kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumezungumza kwa ufupi ufupi ili kila mmoja aweze kuondoka na fikra ya kitu hicho. Kwa mfano, katika sura za mwanzo mwanzo kushuka ni pamoja na suratul Muzammil. Muzammil ni sura ya Makka. Zikashuka sura zile za mwanzo zile, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ikaendelea
mpaka pahali ikasimamia. Miaka ikapita. Huko Allah anakuja kusema alimallahu anna, nasemaje, allan tuhsuhu fataba alaykum. Ilianzaje lakini? Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl. Mwanzo amemwamrisha, amemwamrisha mtume na maswahaba waamke usiku, bado si sura swala za faradhi bado, waamke waswali sana usiku, wasome Qur'ani sana nusu ya usiku au wazidishe. Ikaenda mpaka miaka imepita, Allah anakuja kuambia, Allah amejua kwamba wengi wao hawatoweza hivyo, wana dharura nyingi nyingi za jihadi fi sabilillah, za safari huku na kule. Kwa hiyo akawapunguzia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kipindi kirefu sasa, aya zilizoshuka huko mbele ni za Madina ndani ya sura ya Makka. Kwa hiyo tumependa kugusia kipengele hiki ili uchukue fikra. Hii ni katika sura za Makka hii tutakayoisoma sasa hivi, ambayo ni sura An-Nahl. Ni sura za Makka. Na sura za Makka zina sifa zake ambazo zinaonekana. Miongoni mwa sifa zake kubwa ni kuzungumzia misingi ya imani yote, misingi ya imani, kumwamini Allah, kuamini malaika, kumwamini na kuamini mitume, kuamini malaika na kuamini siku ya mwisho na kadar. Hii misingi ya imani hii inazungumzwa sana, kuthibitishwa sana. Na kingine, Allah anajitambulisha katika sura za Makka, anajitambulisha sifa zake. Kwa sababu pindi akija akitoa amri, ile amri unaijua imetoka kwa nani, umekwisha mjua. Ukijua ile heshima ya aliyekupa amri, utajua umuhimu wa amri. Lakini kama hujamtambua aliyekupa amri, ile amri unaiona kitu cha kawaida. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi cha miaka 13 anamshushia mtume sallallahu alaihi wasallam sura ambazo humo ndani yake kuna kujitambulisha yeye ni nani, kwa sifa zipi, ili watu waweze kumwamini yeye huyo kwa sifa hizo. Na kingine kikubwa kinachotangazwa sana ndani yake, kuamini siku ya mwisho, kwa sababu lengo la kuumbwa huwa halipatikani vizuri mtu asipokuwa na imani ya siku. Lengo la kuumbwa ni utumishi, kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa hujamtambua huyo anayekupa amri za kumtumikia, halafu anakuambia kuna nini huko mwisho kwenye utumishi huu, ukitumika au usipotumika itakuwaje? Kwa hiyo ilikuwa kuna kutajwa pia siku ya mwisho sana, kutambulishwa mno. Sura za Makka zilikuwa zina sura sifa hiyo kubwa sana. Miongoni mwa sifa za Allah kujitambulisha, nitakutajieni mfano wa sura ndogo tu katika hizo, fupi kabisa. Makuraishi walikuwa hawataki kumwamini Mungu kwa sifa zake, wanaona kama vile sanamu lao wanavyoliabudu, na huyo Mungu siabudiwe tu hivyo hivyo. Muhammad, mbona umekuja na jambo kubwa mno wewe, unataka si mambo yetu yote tunaofanya tusifanye kwa la kwako tu moja hili, kwani vipi? Mpaka wakamwambia hebu tupe nasaba ya huyo Mungu wako, hebu tusifie tumjue nasaba yake ana ukubwa gani. Manake Waarabu walikuwa nasaba ni kitu muhimu sana, anatajwa mimi ni fulani wa fulani wa fulani wa sehemu fulani. Sasa huyo Mungu wako hebu tupe hiyo nasaba yake tuone, tumjue sifa zake yukoje. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha sura ya kujitambulisha, akamwambia waambie, kul, sema mtume uambie, huwa huyo mnataka kumjua huyo Allah, kwanza huyo ni Allah ndio jina lake, na katika sifa zake ahad, ni mmoja wa pekee wa pekee. Ikishakuwa kuna wa pekee, kuna nasaba tena wa pekee, yeye ni wa pekee, sio mmoja tu, wa pekee. Kwa hiyo mambo ya nasaba yamekwisha.
Si hilo tu, akawambia Allahus-Samad, anajitegemea, hategemei chochote, bali anategemewa na vyote. Ameleweka? Yeye anajitegemea, hategemei chochote, bali vyote vinamtegemea yeye. Aya, na saba ikavurugwa kabisa. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Anajitambulisha Allah subhanahu wa ta'ala. Umjue sifa zake ziko hivi. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna kwake yeye mfano wa yeyote. Hafanani na yeyote, hafanani na chochote. Shetani akikuletea taswira inakuwaje? Inakuwa hivyo hivyo kwamba hafanani na chochote. Kwa sababu chochote kile utakachokifikiria wewe unakijua tayari, yeye umjui. Wewe unafananisha na unachokijua. Hicho unachokifananisha, unachokijua hicho, yeye hafanani nacho. Kwa hiyo ondoa kabisa hiyo. Umia kichwa alafu rudisha, hamna kitu, hafanani na chochote. Hizo ndio sura za Makka zina mtindo huo. Allah anajitambulisha. Hapo amejitambulisha, hana na saba, hafanani na chochote. Zinashuka nyingine, pengine hujamjua uwezo wake. Nakwambia, hizi mbingu ameziumba hazina chochote kinachoonekana. Ameziumba hakuna nguzo zenye kuonekana. Ala, kweli mbingu? Kwa elimu yoyote utakaweza kuwa nayo, fikiria kwa elimu yoyote kiwango chako. Lakini unajua, kila mtu ukimtajia mbingu anajua. Tunatofautiana viwango vya kuijua tu. Lakini mbingu, mbingu juu, sile kule, haikuwekewa nguzo hiyo. Na mtu mwingine akisema ina nguzo, basi nguzo hizo hazionekani. Ah, ana nguvu hana? Anazo nguvu. Amejitambulisha. Sasa anapojitambulisha sifa zake hizo, ifikie pahala alafu anakuambia, mimi ndio ninataka niabudiwe peke yangu, kwa sababu hakuna anayeweza kufanya hivyo. Sura za Makka zina wasfu wa namna hiyo. Za Madina, kipengele kikubwa sana, sheria. Na sheria itatekelezwaje kama hujamjua huyo aliyeweka sheria? Meleweka? Huwezi kutekeleza sheria hujamjua anayeweka, aliyekuwekea sheria. Ndio maana sifa za sura za Makka zikachukua muda mrefu watu kukinaishwa, wamjue muumba wao, waamini siku ya mwisho ya kulipwa, wajue kuna malipo ya namna gani, pepo na neema zake, moto na adhabu yake. Na watakaomkubali watapata nini? Zinazungumzwa kwenye sura za Makka. Watapata nini peponi? Watakaomkataa watapata adhabu ya namna gani? Na mengine makubwa yaliyomo ndani ya sura za Makka, kutaja maadili, mambo mema, maadili, sifa njema, kuunga udugu, kuunga mayatima, kuwafanyia wema, kutokudhulumu kwa namna yoyote. Sura za Makka sifa zake ziko katika mtindo wa namna hiyo. Na kuwapa mjadala mkubwa mushirikina, kila wanapoleta ushirikina wao, lakini kwa nini siwe hivi? Wanapigwa hoja za akili. Hebu fikiria hili. Huyo aliyeumba hiki na hiki na hiki ni sawasawa na asiyeumba? Huyo mliyemweka hapo mnamwabudu? Sio, anaabudu masanamu? Au pengine wanaabudiana wenyewe kwa wenyewe? Allah anatoa hoja za akili. Afaman yakhluq kaman la yakhluq? Hivi aliyeumba vyote hivi ni sawasawa na ambaye hakuumba kitu? Haiwezekani. Hawezi kuwa sawa. Ndivyo sivyo? Au anaweza kuwa sawa? Hawezi kuwa sawa. Yeye anaumba, mpaka anapiga mfano mdogo. Ameumba mbwa, ameumba nzi, nzi. Alafu bado akuulize aliyeumba ni sawa sana asiyeumba. Anakustua, anakuambia, "Mwanadamu, ujiangalie ulivyo. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Falyanzuril insanu ila taami." Ajitizame mwanadamu ameumbwa umbwa vipi? Kwa kitu gani? Aangalie chakula chake anachokula. Sisi ndio tunamwagia maji mpaka kikaota, tukaotesha mmea. Hivi vyote hivi ni mtu amtambue huyu ambaye atamwamrisha baadaye atekeleze. Tuko vizuri? Kwa hiyo sura hii An-Nahl
ni katika sura za Maka zenye wasfu wa namna hiyo. Tuliposema kwamba imechambua chambua misingi ya imani sana, utaona kwa mfano katika sura An-Nisa aya 136. Na pengine unaweza ukaona pia katika suratul Baqara ambayo ni sura ya Madina, lakini utakuta ziko aya za Maka kama nilivyokupeni utangulizi. Sasa ziko aya za Maka, unaambiwa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq walakinna al-birra man amana billahi wal yawmil akhir. Tuanze na suratul Nisa, kipengele kimoja suratul Nisa aya 136. Allah subhanahu wa ta'ala akiweka ile misingi ya imani. Suratul Nisa ukiangalia ni sura ya Madina, sawa sawa, sheria kwa kweli mle ndani, lakini aya inayozungumzwa hapo sio katika aya za Madani. Unaambiwa ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'id. Nyi mlioamini, muaminini Allah na mtume wake na kitabu alichokishusha kwa mtume wake, na muamini kitabu alichokishusha kabla ya mtume Muhammad, na mwenye kumkufuru Allah, misingi ya imani hiyo ikivunjwa, wa man yakfur billahi wa malaikatihi, mwenye kumkanusha Allah akakanusha malaika, haamini kuwa kuna malaika. Na hili siku hizi linaanza kuletwa mpaka waumini wengi nao wanaanza kubeba hii taswira, wanaona kama malaika vitu vya kufikirika tu, mpaka wanadiriki wanaweza kumchora chora wanavyotaka. Nao malaika anachorwa, tena anachorwa kwa sifa ya kike. Nani aliyekwambia? Zile zile fikra za waliokuwa kiabudu masanamu siku hizi zimeanza kurudishwa, mpaka mmoja akadiriki hata kuimba, anamfananisha na mwanamke, mwanamke anamuita malaika. Kwa hiyo mwenye kumkufuru Allah na malaika wake na vitabu vyake, wa kutubihi wa rusulihi, na akakufuru mitume wake, wal yawmil akhir, na akakanusha siku ya mwisho, faqad dhalla dhalalan bahida, huyo amepotea kupotea mbali sana, hawezi kurudi kwenye haki. Akiwa imani hii hana, huna namna ya kumrudisha kwenye haki, upotevu wake ni mbali kuona haki. Yani kwa mfano, kuna watu wanaweza akakwambia hivi, bwana, na mimi nataka nitoe sadaka hii bwana, nipate fadhila kwa Mungu bwana. Lakini imani ya Mungu hana, yeye anasema dini ni dini yoyote. Imani ya malaika hana, imani ya mitume kuwa mitume wote ni sawasawa hana. Imani ya siku ya mwisho kuna nini, kuna hukumu gani, watu watahukumiwa vipi, hana. Sasa hii sadaka unaoitoa unamtolea nani kwanza? Unampa nani? Nani alikuamrisha hiyo sadaka ili upate hizo fadhila? Fadhila hizi uzipate wapi? Anakwambia, "Ah bwana, nataka na mimi maisha yangu yaende vizuri." Kumbe ametoa sadaka ili maisha yaende vizuri. Kweli Mungu huapotezi ujira wa mwenye kufanya wema. Hapotezi. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah hapotezi ujira wa mwenye kufanya jema lolote, awe muumini asiwe muumini. Akitoa kwa ajili ya huduma hiyo apate mambo yake vizuri, Mungu atamfanyia vizuri. Kwa mfano, mtu anahudumia paka, paka tu si viumbe wa Mungu, ameipa kazi kubwa sana, anahudumia mapaka 500, 600, 700. Basi Allah anamnyoshia mambo yake, aendelee kuwahudumia viumbe wao. Tena mazuri, mambo mazuri, anaweza asiugue hata siku moja, ili wale viumbe wa Mwenyezi Mungu wasikose riziki zao. Sasa sitoi kichwani haya maneno. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatusomea hadithi Qudsi, anasema hivi, Allah anatuita wanadamu tena kwa kutuonea huruma, anasema, yabna adam, we mwanadamu,
tafarragh liibadati, jishughulishe kunitumikia mimi, mimi hasa. Sio wewe unajitumikia chochote tu, unafanya unavyotaka wewe. Amla usadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka. Nitakupa zawadi hiyo kwanza. Ukiwa unanitumikia mimi, kifua chako, moyo wako nitaujaza kutosheka. Hiyo ni zawadi ya Allah. Kutosheka ni muhimu sana. Wa asuddu faqrak, na nitaziba mapengo, mapengo yako ya mahitajio. Unapokwazika na kupa njia, fanya hivi, kesi imekwisha. Mapengo, mapengo yote naziba ukinitumikia mimi. Wa illa tafal, kama hutofanya hivyo, manake hunitumikii mimi, unajitumikia unavyotaka wewe. Unachotaka wewe ndio unachofanya. Sikiliza zawadi anayokupa hapo sasa. Amla uyadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi. Nitakupa kazi nyingi kweli uweza kufanya. Nyingi kweli kweli. Miss World utataka kusimamia wewe, Miss nini sio utataka kusimamia wewe, mpira gani utautaka wewe, sio kitu gani utafanya, vyote utafanya wewe. Nitaijaza mikono yako kazi kweli kweli. Tena kazi zenyewe na pesa utapata. Lakini walam asuddu faqrak, sitoziba mapengo ya mahitajio. Utakuwa fakiri siku zote unahitajia. Na kazi unazo na pesa unazo, kwa sababu unatumikia watu sio zako. Kwa hiyo imani hii ikiwa hakuna, wa man yakfur billahi wa malaikatihi, atakayemkanusha Allah, ana mpango naye, malaika anaona ni viumbe hakuna, ni viumbe vya kufikirika, wa kutubihi, na vitabu vya Mungu hakuna, anaona vya nini bwana? Vitu vya zamani tu, maneno maneno tu watu waliandika, wa rusulihi, na mitume wake, mitume miaka, mambo ya Nabii Nuhu unazungumza leo bwana, sayansi na teknolojia unaleta habari ya Nabii Nuhu bwana, zitatusaidia nini sasa? Hebu maroboti yanafanya kazi, wewe unaleta habari ya Nabii Nuhu saa hizi kipindi hiki? Hana mpango wa Nabii Nuhu wala nini, anakanusha. Wal yawmil akhir, na hakuamini siku ya mwisho, siku ile ya watu kuhesabiwa na kulipwa baada ya dunia kufanya kazi. Duniani ni nini? Kazi, sawa sawa, kazi kumtumikia Allah. Ije siku ya mwisho ya hesabu na kulipwa, haiamini hiyo. Allah anasema faqad dhalla dhalalan ba'ida, huyo amepotea upotevu wa mbali sana kuiona haki. Si rahisi. Kwa hiyo tulivyotakiwa tuwe hivi, tuwe na misingi ya imani kama Allah anavyotuita kwa misingi hiyo, na akatubaini tunatakiwa tuwe vipi. Tunatakiwa tuwe namna hii. Suratul Baqara aya 285, amana ar-rasul, ameamini mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima unzila ilayhi min rabbihi, ameamini kitabu kilichoshushwa kwake kutoka kwa bwana wake. Mtume ameamini Qur'an. Wal mu'minun, na waumini nao wameamini kama imani ya mtume. Kullum, kila mmoja, mtume pamoja na waumini, amana billahi, kila mmoja amemwamini Allah, wa malaikatihi, wa kutubihi, kuna kuamini wameamini na vitabu vyake, wa rusulihi, na wameamini mitume yake wote. Tena wanavyotakiwa imani yao iwe hivi, wanasema la nufarriqu baina ahadin min rusuli, imani yetu sisi hatutofautishi yoyote katika mitume wa Mungu. Sio kusema labda Nabii Isa ni mdogo, mkubwa ni Nabii Muhammad, au Nabii Isa ni mkubwa, Muhammad ni mdogo, au Nabii Ibrahimu, huyu Nabii Ibrahimu bwana, dini ya kwake yeye alikuwa na mwanamke yule hakumuoa yule. Wanasema hivyo. Nabii anaweza kufanya hivi? Hawezi. Au useme Nabii Luti bwana, Nabii Luti pale alipokuwa kipindi cha kuangamizwa Sodoma na Gomora, wanaume walikuwa wamekwisha, kwa hiyo mabinti zake wakawa hakuna mume wa kumuoa. Wale mabinti wakafanya ujanja, wakamnyusha baba yao pombe, wakishamnyusha pombe ili watembee naye wapate kizazi. Nabii anaweza kufanya hivi? Sifa za nabii ziko hivi? Haiwezekani. Kwa hiyo sifa za waumini sharti ifike la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi yoyote katika mitume wake
wote ni watakatifu, wote ni watiifu wa kumtii Mungu vizuri. Waumini sifa yao wanatakiwa wawe hivi, waqalu, na wakasema sami'na wa ata'na. Tunatakiwa tulichoamrishwa tuseme sami'na wa ata'na. Tumesikia na tumetii. Ghufranaka rabbana, tunakuomba msamaha bwana wetu, wa ilaika al-masir, na mwisho wa mambo ni kwako, huko kwenye hukumu na malipo. Hiyo ndio imani tunayotakiwa tuwe nayo. Ilijengwa kwa kipindi cha mtume kwa miaka 13, ndio baadaye zikaja sura za Madina zikiwapa sheria za kutekeleza. Sasa leo tusipofundishana imani, imani ya kumwamini Mungu vilivyo kwa sifa zake, kuamini kuwa kuna malaika ambao ni wanasimama kati ya Mungu na viumbe, kuja kwa mtume, malaika wanaingia kwa mitume kuja kuleta ujumbe ili ujumbe utufikie. Sawa sawa? Tusipokuwa na imani hiyo, na kusema kwani kuna haja gani Mungu mpaka amlete malaika kuja kwetu kutuletea sisi? Mungu haulizi kwa nini. Ye mwenyewe ana chaguo lake. Au malaika pia amechagua, kuna malaika wana rank fulani na malaika wengine rank fulani. Wako kwa daraja. Na binadamu nao pia tumewekwa hivyo hivyo, kama tunavyopeana daraja hapa hapa duniani sisi kwa sisi. Ndivyo sivyo? Na Allah mwenyewe anachagua nani ampe daraja ya utume, na anamwandaa tangu mdogo yuko vipi mpaka anakuja kupewa utume, alafu malaika washuke kwake wafikishe ujumbe wa kutuletea sisi. Kwa hiyo malaika kuamini ni muhimu sana. Ikiwa imani ya malaika haipo, manake utekelezaji wa sheria ya Mungu utakuwa hauko sawa sawa. Kuamini malaika, halafu kuamini nini tena? Kuamini siku ya mwisho ya hukumu, na kuamini kadari. Kadari, kuamini kadar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha hivi. Kadar ni mipango ya Allah iliyoko kwa viumbe wote, alikwishaipanga siku nyingi na ikaandikwa kabisa. Aliipanga siku nyingi na ikawa imekwishaandikwa kabisa. Mtume anatuambia awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam faqala lahu ktub. Kitu cha kwanza alichokiumba Allah ni kalamu, na akaiambia kalamu andika. Kalamu ikashangaa, wa ma aktubu ya rabbi, niandike nini ye bwana wangu? Hadithi riwaya nyingine inasema fajara fi tilka saa, vikawa vinapita katika wakati ule kalamu ilipouliza niandike nini, vinapita vitu mbele yake, ma huwa kainun, vitu vyote ambavyo vitakuwa vinapita ila kiyami saa, mpaka kusimama kiyama, vyote vitakavyokuja duniani au ulimwenguni vikawa vinapita, kalamu ikaviorodhesha vyote. Kwa hiyo mipango ya Mungu ipo tayari na mipango ya Mungu ilikwishaandikwa. Unapomsikia Allah subhanahu wa ta'ala atazungumza kitu kwa wakati uliopita, amri ya Mungu imekwisha kuja, kiyama kimekwisha fika. Kwa mfano, kwake yeye tayari hivyo vitu vinangoja wakati tu, lakini kwake tayari ni vitu vipo. Sawa sawa? Au namna hiyo haiwezekani? Huwa napiga mfano mara nyingi tu kukwambia, kama ungeiuliza mbegu ya mchicha we ni nani, au yenyewe ingekuuliza wewe mimi unaniona ni nani, ukamwambia wewe ni mbegu ya mchicha nyeusi, pengine ingekwambia hapana, mimi ni mchicha kamili, tena nina sura kabisa ya mchicha ulionitangulia, rangi yangu ni hii na nina kimo fulani na nitakuja kuwa hivi, majani yangu ni kadhaa. Ukimshangaa atakwambia niingize kwenye mchanga, alafu mwaga maji nenda. Baada ya siku mbili tatu anakuita, njoo nitizame, utakwenda utamuona kweli anaanza kukua vile alivyokuambia. Atakwenda mpaka mwisho, atakwambia hapa nimefika mwisho sasa. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo kwa Mungu vitu hivyo vipo, kama ambavyo sisi tupo. Na alituambia hivi, alituchukua sisi wote akazungumza kwenye Qur'ani hii, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum, waeleze mtume watu hawa
wakati ule Allah alipowachukua kizazi cha Adamu chote kutoka katika migongo yao, akakiweka pahali pamoja kwenye uwanja mmoja, wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudiza kwa kuwauliza wenyewe nafsi zao, akawauliza, manake akatuuliza sisi wakati huo tushafika pale, anatuambia alastu bi rabbikum, mimi siye bwana wenu? Wote tukajibu, anasema Allah, wakaitikia wakasema bala, wewe ndiwe bwana wetu. Tuliitikia wote tukamwambia Mungu, wewe ndiye bwana wetu. Akatuambia hivi, antakulu yaumal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, msije mkaja kusema siku ya kiyama hili la kwamba wewe ndiwe bwana wetu hamkulijua, mlishajua. Ni nani hajui kuna Mungu? Hakuna asiyejua. Yoyote anaingia duniani anajua Mungu yupo. Shida tunatofautiana kumjua alivyo tu. Na yeye Mungu mwenyewe kwa huruma alipoona kwamba tunatofautiana kumjua alivyo, ndio maana alileta mitume watufundishe sifa zake Allah alivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo imani hii ya kuamini, misingi hii ya imani ni muhimu sana. Na tusipokuwa na imani ya namna hii inakuwa ni shida kubwa sana. Sasa kuhusu sura hii kushuka kwake, Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha waahidi Makureishi kwamba wasipoamini kutakuwa nini. Na Allah vile vile alikwisha muahidi mtume kwamba atamnusuru na walioamini. Hayo mambo yote alikwisha yaahidi. Na kuna wakati alimwambia hivi, alimwambia fa imma nuriyannaka ba'dha alladhi na'iduhum, surat Ghafir aya 77. Na imma, tunaweza tukakuonyesha baadhi ya yale tuliowaahidi hawa yatakayowapata, au natawaffayannak, au tukakuondoa tukakufisha, tusikuonyeshe hapa, utakujaona huko mbele, fa ilaina yurjaun, watakuja kurejezwa kwangu tu, wataletwa hawa. Kwa hiyo ahadi zilikuwa zimekwisha tolewa. Wakawa wanaangalia, Muhammad, vitisho hivi ni kututisha tu, si tumkubali. Hizi ahadi za Allah zikitoka, tutakuonyesha, pengine tutakuonyesha haya tulioahidi kwa yatawapata. Muhammad, bwana, tutisha tu bwana. Kitu gani? Wanasubiri, wanaona hakuna kitu. Masiku yanapita, hakuna linalotokea. Siku moja Allah akazungumza kwenye suratul Qamar, ni sura ya Makka vile vile, nayo ikataja makemeo haya, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, watashindwa hao wote na watakimbia. Wakasema bwana, hebu yasije kuwa ya kweli, tusubiri, hebu tuangalie. Wakasubiri, masiku yanapita, hayajatokea. Bwana, tuendelee na mambo yetu, Muhammad anatuzingua tu. Wakaona anawazingua. Allah aliahidi pia kwamba atamlinda na joki zao zote na chochote wanachotaka kukifanya. Atamlinda. Na hilo wakawa wanaliona, kila wanachotaka kukifanya hawakiwezi. Kwa sababu kuna mambo waliyaona, sio kama walikuwa hawakujua wanachokifanya, hapana, walikuwa wanaona. Ushahidi wa kuwa walikuwa wanataka kufanya vitu na wanashindwa, waliona. Kipindi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa anataka kuhama kwenda Madina, wakawa wametangaza atakayeleta kichwa chake atapata ngamia idadi kubwa tu, haipungui 100 kama sikosei. Suraka alikuwa ni kafiri kipindi hicho, akaona kamia hawa bwana, kumvizia ujamaa nikipate kichwa tu. Watu wameshatoka toka kumfuata kule kwenye ghar Hira, kwenye pango kule wamemkosa. Zimepita siku moja tayari, nyingine ya pili. Suraka akasema hapana, huyu lazima aende Madina huyu. Akatoka na farasi wake akaelekea njia ya Madina. Ameshajiandaa kivita, pambane naye. Anajua rafiki yake ni Abubakar. Nitafanya nitakavyofanya mpaka nipate kichwa. Iwavyo na hivyo, iwalo na liwe. Akafuata njia kweli jangwani mpaka akaona vivuli kwa mbali sana.
Na Mtume na Abu Bakar nao wakawa wameona kuna mtu anakuja. Abu Bakar naye inasemekana alikuwa anaona mbali sana. Tafikiri anatumia anamwambia Mtume kuna mtu anakuja. Tulia akamtizama wakati anakuja vizuri farasi na mpaka akasema shakli yake huyu ni Suraka. Bali kabisa lakini akasema huyu ni Suraka. Akamwambia muache. Hawezi kufika. Mtume alikuwa na imani kabisa hawezi kufika. Wachaji. Suraka akaja. Mpaka ikawa kweli wanaonana yule, wanatambuana kabisa, na akizungumza kwa sauti, akipiga ukelele anasikiwa. Suraka akaona sasa farasi hawezi kwenda. Kila akivuta mguu huu unazama kwenye mchanga. Kivuta huu unazama. Akajua hapa dili limeharibika. Hakuna kitu. Ikabidi apige kelele, Muhammad, nachukua dhamana kabisa kwamba mimi sitofanya kitu wala mtu atakaye kuja huku nitamzuia asije. Niachie nitoke niende zangu. Hala. Nikuachie. Bwana mimi najua tu. Niache nitoke niende zangu bwana. Kwani vipi? Kwani kilichokuleta nini? Nililetwa mimi nilikuja huku ili nije nikuue lakini nimeshaona siwezi. Kweupe. Kwa nini unataka kuniua? Kuna ngamia huko wametolewa wengi sana huko. Lakini mimi nitakwenda kusema hakuna mtu atakayekuja tena. Niachie niende zangu. Akaambiwa nenda. Anajaribu kumtoa farasi anatoka akimgeuza huko anakwenda. Ah, kwaherini bwana. Sasa kuna maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, "Hivi wewe Suraka wewe. Huoni furaha siku moja ukaja umepata kwenye mgao wa mali na wewe umepata nini? Umepata vile vikuku walikuwa wanavipenda sana wanavaa. Vinavyotoka kwa nani kwa Kisra na Kaisar huko, hujijisikia raha siku moja?" Suraka akasema, "Muhammad, watu wanamtafuta wamuue. Yeye yuko na imani moja kwa moja kwamba itafika siku atashinda mpaka aje washinde dola nyingine hizo. Ah, huyu atakuwa nabii kweli. Hivi anavyotafutwa hivi yeye ananieleza maneno haya?" Na mpaka kweli Suraka akaja akaishi mpaka akayaona yale aliyoambiwa. Kwa hiyo si kwamba wao walikuwa hawajui, na sio kuwa hakuna dalili zilizokuwa zikitokea. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumza wapinzani anawazungumza kwamba wanawapinga mitume hali ya kuwa wanajua. Firauni na watu wake walimpinga Nabii Musa na dalili zote ziko wazi. Na moja ya hawa makureishi kuwa walimjua mtume ni mtume kweli ni pale walipotuma kumtuma Uqba bin Abi Mu'it na Nadhr bin al-Harith, watu wawili, nendeni kwa Mayahudi Madina kwa sababu hawa wamepewa kitabu kabla yetu, kabla ya Muhammad, kwa madai yake Muhammad, wale ni watu wa kitabu kilichotangulia. Kama ni kweli Muhammad amepewa kitabu, wale wamepata vitabu vilivyotangulia, kawaulizeni bwana, watu watizamie jambo la Muhammad, kweli anastahili kuwa nabii? Wakaenda kwenda kufika Madina, wakawauliza Mayahudi. Mayahudi wakawaambia, muulizeni Muhammad maswali matatu, akiyajibu ni nabii, yakimshinda fa innahu rajulun mutaqawwil isna'u ma badalakum, yakimshinda ni mtu mzushi, tuna maneno, mfanyeni mnavyotaka au fanyeni mnavyotaka. Sasa hiki walichoagizwa na wao walikuwa wanataka Mayahudi wawaambie, kikijibiwa manake ni nabii kweli sio nabii? Kikajibiwa, Suratul Kahfi ikajibu, na sura nyingine Isra kama sikosei ikajibu ile swali nyingine, moyo wasaluna kani ruh, la mwisho likajibiwa. Sasa walijua hawa, sio kama walikuwa hawajui. Na ushahidi mwingine kwamba walikuwa wanajua, Abu Jahal alikuwa siku moja anadaiwa na mtu, na katika Maka ile mtume kabla hajapewa utume sallallahu alaihi wasallam, watu wa Maka walitengeneza mkataba fulani wa kuondoa mambo ya ovyo ovyo. Kama mtu akidhulumiwa pale ndani ya eneo lao wasikubali wamtetee mtu anayedhulumiwa. Kwa hiyo kuna watu kadhaa walijiunga kwenye mkataba ule. Na mtume alipoona ni jambo zuri naye akajiunga. Hajakuwa mtume. Unaitwa halful fudhul.
mkataba wa kupinga mambo ya ovyo ovyo, ya kihuni huni, mambo ya kihuni, ya dhulma dhulma. Sasa siku moja Abu Jahali ndio amemdhulumu mtu, amekuja mtu anasema, jamani, nani atakwenda kunisaidia kupata haki yangu kwa yule Amr bin Hisham? Ameninyang'anya haki yangu mimi, namdai kiasi fulani cha pesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi hapa nitakwenda. Twende. Makureishi wamesikia, wale wapinzani wake, ah, Muhammad anakwenda mwenyewe leo kwa Abu Jahali, tuangalie sinema, wanataka waone show. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na yule kijana yule, kufika tu akaugonga mlango, kwa Amr, na kuhitaji hapa nje. Amr bin Hisham, Abu Jahali amesikia ni sauti ya Muhammad, akatoka. Kutoka ametoka kibabe babe, kutoka tu mpole, anaambia, unadaiwa na huyu? Ndio. Kiasi fulani cha pesa? Ndio. Mpe. Wale wanatizama. Amr bin Hisham anaingia ndani, Abu Jahali anakwenda kuchukua pesa, anazihesabu, anakuja nazo, hizi hapa, akitaka hakikishe mwenyewe. Ala, jamaa katizama pesa yake iko sawa sawa, anaondoka. Na mtume anaondoka, wanamfuata yeye. Sasa we vipi? Akasema, mnajua aliyokuwa mbele yangu pale nyinyi? Mbele yangu kulikuwa kuna ngamia mkubwa, sijapata kumuona, povu linamtoka hivi kama vile aningojea nikatae tu ashike kichwa changu. Sasa huyu hajamjua kama ni mtume? Ameshamjua. Na ndio maana siku moja aliyokuja kuambiwa maneno ya kwamba, jamani, Muhammadi, tumsikilize, huenda ni nabii kweli, akasema, we acha we, kwani unafikiri sisi hatumjui kama ni nabii? Sisi tuna ligi na hawa. Hii kabila lake, sisi ndugu zake, hawa familia yake, tuna ligi nao hawa. Wanajidai wao wanalisha watu na kuwanywesha watu Alkaba, na sisi tunafanya vitu. Kwa hiyo wakijisifu na sisi tunafanya. Wakijisifu kingine na sisi tunafanya. Sasa hawa watu wake, familia yake ikisema sisi tuna nabii analetwa wahi mbinguni, sisi tutasemaje? Kwa hiyo dawa ni kumkataa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alishusha maelezo, na miongoni mwa maelezo alikuja kuambia hivi, iqtarabati saa wa shaqqa al-qamar. Kiyama kimekaribia na mwezi umekwisha pasuka. Na hilo tukio wakaja wakaliona kweli baadaye kweli. Mwezi ulipasuka. Ulipasuka vipi? Kuna tukio hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, kama Muhammad ni nabii kweli, hebu basi ule mwezi ule tupasulie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivi, ukapasuka. Fa, ukaachia, alafu ukarudi. Chap. Wakasema, mchawi jamaa. Jamaa aki kiboko. Sasa kama ni kiboko, yeye ameroga pale. Kuna watu waliokuwa safarini nao waliona tukio la mwezi kupasuka walipokuja. Jamani, siku fulani mliona tukio lolote angani? Tuliona mwezi umepasuka. Muhammad bwana aliambiwa pasua mwezi, akapasua. Wote wamejua, hawajajua? Wamejua, lakini wakaendelea kukataa. Sasa kusikia iqtarabati saatu, kiyama kimekaribia, wakaambiana, jamani, Muhammad unajua maneno yake anayosema mazito, inaweza kuwa kesho hivi, hebu tusubiri kidogo. Kama ni kweli maneno yake anayotuambia itakuwa balaa, tusubiri kidogo, hebu tusimpinge pinge. Wanasubiri waangalie. Zikapita siku mbili, tatu, nne, tano, akaona kiyama hakuna. Tuzingua tu. Allah kaleta nyingine tena. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Imefika, imekaribia kabisa kwa watu hesabu yao, watahesabiwa. Wakaona, mambo ya kuhesabiwa tena haya? Tusubiri, Mungu atatuhesabu hesabu vipi, lini? Wakasubiri nayo, wakaona imepita. Bwana, tuendelee na mambo yetu. Wakaendelea kumpinga vile vile. Huko Allah akaishusha hii nayo, anasema, ata amrullah, ile amri ya Mungu imekwisha fika sasa. Kama ni kiyama, ni adhabu, ata imeshafika.
maneno yale yalipokuja imefika, watu wakastuka, hata maswahaba pia walistuka. Hata amrullah imeshafika. Walipostuka vile, Allah akawafariji wale maswahaba, akawaambia fala tastajiluhu, msifanyie haraka, imeshafika, lakini hebu poeze kidogo. Manake mwenyewe Mungu anazungumza kwa sigha ile ya iliyokwishapita, hata kama kitu hakijafika hivi. Na maana ya kuzungumza kwa sigha hii ni kwamba ana uhakika Allah subhanahu wa ta'ala hiki kitu kipo. Kwa hiyo ana wasiwasi wa nini? Imeshafika hii. Wakaambiwa fala tastajilu, msimfanyie Mungu haraka, wala msifanyie haraka hiyo adhabu na kiyama. Subirini, lakini imeshafika hii. Muda si mrefu imeshafika hii. Huyu Mungu mnayemkataa na mkamshirikisha huyu subhanahu ni mtakatifu mno, sifa zake ziko kamili sana, hazifanani na hivi vitu mnavyovifanya viabudiwe. Subhana, sifa zake ziko kamili. Yusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ard, wanamsifu na kumtakasa walioko mbinguni na ardhini. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote ila kinamsifu tu Allah kwa sifa zilizo kamili. Yani viumbe wa Mwenyezi Mungu wanamsifu kwa sifa zake kamili, na sisi tukiangalia sifa zake kwenye viumbe vyake tunaziona, tukabakia sisi tu ndio hatutaki kumsifu. Naye akatuambia pia msifuni na nyinyi, sabbi isma rabbika alala, mtakase bwana wako kwa sifa zake kamili, bwana aliyewa juu. Subhanahu, ana sifa zilizo kamili, wa ta'ala, na amekuwa juu. Amma yushirikun, ameepukana na hivyo vitu wanavyomshirikisha Allah, hivyo vitu hivyo hafanani navyo. Sifa za Allah ziko kamili. Ndugu zangu, ukitaka kuziona sifa za Allah ziko kamili, wala usiende mbali ba. Vitu vilivyokuzunguka tena, unataka kuziona ziko kamili sifa zake? Kama Allah angetaka tumuabudu kwa lazima kama wanavyofanya malaika, angeweza kutufanya hivyo, lakini akatuachia baadhi ya mambo yatufundishe kwamba angetaka tungefanya, lakini anataka tumuabudu kwa khiari. Unajua vitu gani anavyotuonyesha? Unaweza kuzuia usipepese? Hata ukipewa pesa, mtu akufanyaje utapepesa, si ndio? Huoni kama Mungu ametaka lazima upepese? Unaweza kuzuia usiende chooni? Hata upewe pesa uwezi. Umeshikwa na haja, unainuka, unasema jamani, samahani kidogo. Unamwambia chukua 300,000 hizo, achana na hiyo. Achana nayo wewe bwana. Uwezi. Unaona kama ni ibada ya lazima hii. Ile ni ibada. Unamtumikia Allah idtirariyan. Lazima umtumikie, utake usitake. Na angetaka swala pia tuziswali namna ile tungeswali. Lakini hakutaka hivyo, ametaka tuswali, tuswali mahabbatan wa ta'zima, kumpenda na kumtukuza, tukubali. Akatufanyia baadhi ya vitu kama hivyo, kutuonyesha yeye sifa zake ziko kamili. Ema ndugu zangu, sifa za Mungu ziko kamili, hazifanani na chochote. Kamili, kamili, kamili. Hana mapungufu, hasahau. Sio watu wakwambia, ah, mbona Qur'ani iliamrisha vitu hivi alafu ikajikabadilisha vingine, kwa hiyo Mungu hapo alikuwa amesahau? Hakuwa amesahau, alikuwa analea na anajua kama atabadilisha hii, anawachukua hapa ili awafikishe hapa, na vitu vingine anabadilisha, anatoa na sababu. Kwa mfano, mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walikuwa wakiswali wakielekea wapi? Baitul Maqdis kule Palestina, ndio wanaelekea kule. Baadaye Mungu akabadilisha akawaelekeza Maka, na Maka ndio kibla halisi, ndio kibla halisi ya manabii wote, lakini Mungu kwa makusudi akawaelekeza kule. Baadaye akaja akawageuza huko. Wale Mayahudi wakasema, si tulikwambieni Muhammad hana jipya? Umeona, alikuwa dini yake inaelekea kwetu, kwa sababu hana mpya. Sasa ameona amefanana na sisi, anageuka kwao. Naelewa? Maswahaba ikawapa taabu sana. Mbona tunaambiwa sasa una jipya?
Mungu kwenye ile ile ya kugeuzia kibla alisema, wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lin'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibihi. Hatukufanya kibla ile kuibadilisha kuipeleka huku, manake hatukufanya iwe kule kwanza alafu tulete huku, ila tuweze kumbainisha nani ataendelea kumfuata mtume na yule ambaye atageuka hatomfuata. Tumefanya kusudi tuwape mtihani. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu hasahau, bali ni malezi. Anakuambia eh, hii pombe hii, hii inatakiwa inywewe bwana. Ndani ya Qur'ani ipo. Watu walikuwa wanakunywa na wameachiwa. Kwa nini uje utuambie imebadilishwa? Imebadilishwa kweli? Mbona aya bado ipo? Hii ni kesi nyingine. Aya kuwepo, kama isinge kuwepo, ungejuaje kama hatua hizi zilipita? Mungu aliacha iwepo ili iendelee kusomwa, ili ufundishwe kwamba hizi ni hatua za malezi Mungu aliwapitisha watu. Aliwalea hivi akijua kwamba watafika hatua wamekolea imani atawabadilisha. Kimeeleweka kipengele hicho? Kwa hiyo usije ukababaishwa na maneno namna hiyo. Wako watu kazi yao ni hiyo, kuwabadilisha. Kwa hiyo Subhanahu wa Ta'ala amekuwa na sifa zilizokamili Allah, hazina mapungufu, na amekuwa wajuu, amekuwa wajuu. Ta'ala amma yushrikun, ameepukana, amekuwa wajuu na ameepukana na vile vitu ambavyo wanamshirikisha navyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yunazzilul malaikata birruhi min amri. Yunazzilul malaika, Allah huwateremsha malaika, birruhi, akiwa amewapa roho, wahi. Roho hapa ni wahi. Kuna wakati roho Jibril, kuna wakati roho ni wahi. Sasa roho ni wahi. Anamshusha, anawashusha malaika akiwa amewapa wahi, wana wahi ambao min amrihi, kutokana na amri yake yeye, ili uende wapi wahi huo? Kama hiyo Qur'ani ni wahi, sawa? Ala man yasha'u min ibadihi, uwashukie wale anaowataka Allah katika waja wake. Qur'ani au wahi umeitwa roho ili kuleta hisia kwamba tuna roho, halafu tunapewa roho tena ya pili. Roho hii ni roho ya kutaharaki tu kitu kisiwe kimekufa, sawa? Sasa ije na roho ya kukuwezesha kuishi sawa sawa. Roho ya kukufanya ujue hiki ni sahihi, hiki si sahihi. Roho ya kuweza kukufanya uishi katika jamii kisawa sawa. Na ndio kwenye roho hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita akisema hivi, anasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Enyi nyinyi mlioamini, muitikieni Allah, muitikieni mtume anapokuiteni kwenye jambo linalokupeni uhai. Yani akikuiteni, anakuiteni kwenye jambo linalokupeni uhai. Kwani hivi sasa tumekufa? Hii roho mlionayo hii ni roho ya kwamba mnataharaki, lakini hamjaweza kuchagua mambo. Lakini anapokuita Allah, anakuita kwenye jambo sasa la kukupa uhai sahihi wa kuweza kufanya lipi sahihi, lipi sahihi wache. Sasa, kwa muitikieni Allah, idha da'akum, pala anapokuiteni, lima yuhyikum, basa anakuiteni kwenye jambo linalokupeni uhai. Muitikieni, maanake msipoitikia hapo, mtakuwa mnatembea huku mmekufa. Eleweka wa yeleweka. Unatembea lakini ni mayiti. Yani vitu unavifanya si vya mtu hai. Unafanya vitu vya mtu aliyekufa. Hiyo hata kwenye lugha ipo, ya kawaida tu ya mazungumzo. Huyu jamaa kweli ana roho huyu? Amanake amemfanyia, amembaka mtoto wa miaka mitatu. Kweli ana roho huyu? Hana roho, kafa huyu. Sawa sawa? Hana roho. Lakini amefanya vitendo, taharuki tu anazo, anaweza kutaharaki lakini hana roho. Kwa hiyo lugha hii ndio hii, kwamba
ukichukua yale ya Mungu sasa, yale aliyokuitia, ndio sasa umepata uhai. Kinyume cha hivyo, uhai huu mtuputupu tu, chochote ufanye, we umekufa. Unatembea huku mfu tu. Nakana na ajabu, we, naonekana maajabu ajabu. We. Maneno yaeleweki, yaeleweki. Au yaeleweka. Uwe mfu tu. Kama we chochote unafanya. Wako wafu chungu mzima wanatembea. Kwani kuna watu wanaitwa na wanaitikia, lakini Mungu anasema viziwi hawa. Ndiyo si? Maana hawasikii haki kiziwi. Huyu bubu huyu anaongea, haongei haki hata moja, bubu huyu. Huyu kipofu huyu, kipofu vipi haoni haki? Tuko vizuri? Sasa. Yunazzilul malaikata, anawashusha malaika birruhi, akiwa amewapa wahi. Min amrihi, kutoka katika amri yake, wahai huwa ala man yashau, awashushie wale ambaye anataka kumshushia Allah, min ibadihi, katika waja wake. Wahai huu ufanye kazi gani, ili mtume afanyie kazi gani? An andhiru, wale viumbe wa Mwenyezi Mungu waliopewa wahai huu watoe maagizo haya. An andhiru, ya kwamba waonye, annahu la ilaha illa ana, wafikishe ujumbe huu. La ilaha illa ana, Allah anasema hapana anayestahili kuabudiwa ila mimi. Hakuna anayestahili kutumikiwa, Mungu anasema ila mimi. Utumishi ni wake Allah peke yake. Tusitumikie wengine. Haina maana kwamba tusitumane kwenye mambo sahihi. Sawa? Haina maana kwamba mtoto asimtumikie mzazi wake. Haina maana mmoja asimtumikie bosi wake ambaye ni mfanyakazi. Haina maana mke na mume wasitumikiane. Sio hiyo. Utumishi wowote ambao uko chini ya utumishi wa Mungu, huo utumishi ni wa Mungu. Kama ile sijida, sijida yule ibilisi alipoambiwa msujudie Adam, sijida ile akisujudu amemsujudia nani? Ni Mungu ndiye aliamrisha kusujudu. Kwa nini wewe utaki kusujudu niliyemuumba mimi kwa mikono yangu? Manake Mungu ndiye ameamrisha kusujudu. Sawa? Kwa hiyo usije ukasema, "Ah, ibilisi akikataa kusujudu sahihi kwa sababu anastahili kusujudiwa ni Mungu, sio Adam." Mhm. Aliyetoa amri ya kusujudu ni Mungu. Tuko vizuri? Kwa hiyo utumishi wowote ambao unakwenda chini ya utumishi wa Mungu, utumishi huo ni sahihi, ni wa Mungu. Lakini utumishi ukipinga utumishi wa Mungu, hapo wewe umemwabudu huyo, umemwacha Mungu. Kwa hiyo anastahili kutumikiwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fattakun, jikingeni na mimi na adhabu yangu. Adhabu yangu manake kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Sasa alipozungumza maneno haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajitambulisha, anajitangaza kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Khalaqa as-samawati wal ard, ameumba mbingu na ardhi bil haqq, kwa haki, na zinaonekana hivyo. Kila kilichopo kwa balance vizuri kinafanya kazi yake ipasavyo, ili uone kwamba Mungu yupo na ndiye anastahili kuabudiwa. Ta'ala amma yushrikun, amekuwa wajuu sana, ameepukana na vile ambavyo wanamshirikisha Allah. Itakuwaje wamshirikishe Mungu aliumba mbingu na ardhi namna hii? Nani mwingine ameweza kufanya kitu kama hiki mpaka mkamshirikisha Mungu na yeye? Hakuna. Sawa sawa? Khalaqal insana, anajitambulisha tena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqal insana, amemuumba mwanadamu min nutfa, kutokana na tone la mani. Tone la maji. Sawa sawa? Amemuumba kutokana na tone mwanadamu. Ni tone la maji, la maji pamoja na yai la mwanamke. Sawa sawa eh? Lakini limetajwa hivi rasmi kwamba kana kwamba hili ndilo asili na lile yai ni la kukuzia. Naelewa? Ndio ilivyothibiti kitaalamu. Tone lile likiingia tap, lile yai linalipokea pale na kulikumbatia pap, maana yake linakuzwa hivyo inavyotakiwa liwe. Na ndio maana mtoto kuwa ni wa kiume au ni wa kike, muhusika mkuu ni mwanamume, sio mwanamke. Kwa hiyo wanaume wanawatia misukosuko wanawake, "Hey, unazaa watoto wa kike kila siku, wewe ndio wa kulaumiwa mwanamume basi." Muhusika ni mwanamume
kilichopo kwake kinakumbatiwa kukuzwa tu. Sawa sawa? Amemuumba mwanadamu kwa tone, tone. Fa idha mara tu huwa khasimu mubin, amekuwa mzozanaji sana, wazi wazi anazoza kweli kweli. Hili hataki, Mungu hakuna, hiki hiki. Wewe unakataa, wewe umeumba kwa tone. Hakuna kiyama, hakuna hukumu, hakuna chochote, hakuna hiki. Ala. Unabishana na aliyekuumba kwa tone. Unajua kuna wakati mtu unaweza ukafanya ubishi na ukaidi kwa yule ambaye ni levo yako, si ndio? Mko kwenye levo moja, haiwezekani bwana. Simba, Yanga, mna levo yenu, mnajuana. Si ndio hivyo? Mpira mpira tu. Mnafanana. Lakini unabishana na ale levo nyingine sio ya kwako, unabishana naye vipi? Unyamaze kimya tu. Kitu ukijui kabisa alafu unabishana. Wewe unabishana na Mungu aliyekuumba. Anakuambia kuna kiyama, wewe unasema hakuna. Wewe amekuumba na tone. Sawa eh? Ubishanaji wa nini huu? Mzozo wao hawa na kuwa vitu wanaviona wazi. Mmoja alizozana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kumpelekea Mtume ubishi wa kiyama hakuna na kufufuliwa hakuna. Akaenda na mfupa uliokuwa umesagika, akausaga zaidi, umeoza, akaufanya hivi mbele ya watu. Mungu Muhammad, Mungu. Mungu atafufua nini hapa? Nini hapa ataka? Allah akamwambia, awalam yaral insan anna khalaqnahu min nutfa. Hivi huyu mtu huyu anaibishana hakuona na hakujua kwamba tumemuumba yeye kwa tone? Kwa tone mwanzo, si mfupa, tone. Fa idha mara tu huwa khasimu mubin, ni mzozanaji kweli kweli, wazi wazi mbele za watu. Wadharaba lana mathalan, akatupigia mfano wa huu mfupa, kutufupigia mfano wa mfupa. Wanasiya khalqahu, amesahau umbile lake lilitokana nini. Jamani, hili umbile na umbile letu linatushuhudia sisi mambo mengi sana. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala katika kumuumba mwanadamu kupitia zile hatua za kuumba, anamuumba kwenye hatua ya kitu kinajengeka, kama mfupa huu unajenga mkono, jicho linatengenezwa, halafu anazungumza nyingine, wa ghairi mukhallaqa, na kitu kingine ambacho si chenye kutengenezwa kuumbwa. Yani kama kuna kitu fulani pia kinaingia nacho cha ziada ziada, lakini kina kazi. Kama vile nyumba yako ukaijenga na madirisha na nini, hivi vitu vyote vinahitajika hivi, si ndio eh? Lakini unapoweka ile ya first aid pale, ukaiweka ile pale inahitajika kwa nyumba, kazi ya nyumba, ni kwamba kunaweza kutokea dharura, mmoja akaumwa kichwa au akajikata, ipo spirit ile, si ndio eh? Mungu amemuumba mwanadamu mkono, mguu, mimi, vyote vya kufanya kazi mara moja. Lakini akaingiza na vitu vingine humo ndani ambavyo hivyo wala huviulizi kamwe. Kuwepo na kutokuwepo sio kama havina kazi. Yaani katika maisha yako ya kila siku huulizi kitu hicho. Mkono lazima utauhitajia, si ndio eh? Macho lazima unahitajia. Lakini hujui kama kuna siku kumewekwa kitu utakihitajia. Umejikata tu tap. Kidonda hiki akikupata dawa yoyote, damu imetoka, ukaipangusa pangusa, ukaendelea na kazi. Mungu ameingiza vitu humo vinafanya kazi, wewe wala hujui. Mara unaona inajitengeneza mpaka imeziba tap. Na ikiziba inarudia vile vile, kila kitu kimekwisha. Ala. Kidonda kingine kinaweza kuwa kikubwa sana kikabakisha kovu inaonekana wazi wazi. Lakini vingine vinaziba mpaka kila kitu hakuna. Si ndio hivyo? Huyo aliyetengeneza kitu cha namna hii kikawa kinajiziba, wewe kwa umejikata umekwenda zako. Huyu ndio anashindwa kukurudisha, unamuonyesha mfupa uliovunjika. Fa idha huwa khasimu mubin. Sawa eh? Mfano mwingine. Mdudu amekutia, ameingia jichoni kidogo chapa, alafu akakuingiza vumbi, kipepeo nini, pye. Utatoka machozi. Ulikusudia wewe uyatoe? Ni wewe ulisema toa machozi sasa? Yatatoka.
yanamwagika, kila ukijipangusa yanamwagika. Kwa nini? Patoke hicho kilichomo ndani. Kikimalizika usemi sasa machozi yasitoke tena. Yanakata yenyewe. Ndivyo sivyo? Umewekewa msosi uko mezani, harufu nzuri, mate yanaanza kujaa ndipo. Una meza ya kwanza yanakuja mengine. Ni wewe unasema yaje? Nakuja yenyewe. Kwa sababu muhimu hapa ya mate yawepo sasa. Huyu ndo Mungu. Unamletea ubishi wewe, unabishana naye kwamba atanifufua fufua vipi? Hebu mwanadamu ajitizame mwenyewe kwanza. Asianze kubishana na yule ambaye levo sio yake. Tuishie hapo. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.